Maafisa wanane wa polisi wamekamatwa katika kituo cha polisi cha Gigiri kufuatia kutoroka kwa wafungwa 13, akiwemo mshukiwa mkuu wa mauaji ya Rekolinsa Jumaisi. Aidha, uchunguzi tayari unaonyesha uwezekano wa njama kati ya polisi na washukiwa hao waliotoroka. Sheila Chalangat anatufungulia upeo wa TV 47 kwa taarifa hii. Collins Jumaisi, mshukiwa mkuu katika mauaji ya Kware, pamoja na wafungwa wengine 12, raia wa Eritrea, wanadaiwa kutoroka kutoka kituo hiki cha polisi cha Gigiri mwendo wa saa 9 asubuhi. Kutoroka kwao kukisalia kwa fumbo ambalo lililazimisha mkutano huu kati ya idara za upelelezi na polisi. Na hatimaye kituo hiki cha polisi kikifanywa kwa eneo la uhalifu. Kaimu Inspekta Jenerali wa polisi Gilbert Masengeli akidokezea uwezekano wa njama kati ya washukiwa hao 13 na polisi waliokuwa kazini usiku wa kuamkia leo. We have investigation that is very active and is being done to unravel what happened, how it happened, and who is culpable to face that rule of law. Jumaisi pamoja na wenzake wanadaiwa kutoroka kwa kuvunja nyaya hizi katika sehemu ya kuota jua kwenye seli zao, na licha ya kuwepo kwa kamera ya CCTV waliupanda ukuta huu kabla ya kutorokea kupita ua huu ulioko pembeni mwa kituo hiki. Seli ambayo ilikuwa na wafungwa hao waliotoroka ilikuwa na watu 17, 4 wakisalia. Nao maafisa wote 8 akiwemo OCS wa kituo hiki cha Gigiri wamesimamishwa kazi kwa muda na kukamatwa. The murder is currently under investigation by Internal Affairs Unit, and any person found culpable will face full force of law. Msako wa kuwatafuta waliotoroka umeanzishwa, huku Wakenya wakiombwa kuwa waangalifu na kusaidia katika kutoa habari yoyote itakayosaidia kukamatwa kwa washukiwa hao. Sheila Chalangat, Runinga ya TV 47. Asante sana Sheila Chalangat.